ni anti yangu, niseme ni anti yangu, akaleta huyu ati nimelamba sigara. Huyo alinichapa hata, alinichapa hata zaidi, hata sifurahi hata ni hata nikikutana naye hata sina furaha. Nikikutana naye alinichapa tu juu ya kulamba sigara. Alinichapa juu ya kulamba sigara na hata najua tu mamangu sikuelewa ni kwa nini niliota hivi. So wakati nilikuja nyumbani, sasa ndio nilipata mamangu ameaga na kumucha. Kwa hivyo kitu unaona ni reality, lakini iko kwa dream. Sasa iko kwa dream. Sasa iko kwa dream. Na sasa kwa sababu nilimwacha akiwa hali mbaya, na sasa nilimwacha tu akiwa hali. Hiyo maneno ilikuwa ngumu hapo sasa. Sasa mimi nikaona sitakaa hapa, sina hata space, sina mahali hata ya kusoma. Na maneno pia ni mingi. Nikatoka hapo. Nikawacha tu ng'ombe hapo na nikawacha huyo ndugu yangu hapo. Mimi nikarudi kwetu sasa. Sasa nikaanza kukaa kwetu. Nikakaa kwetu hapo mpaka nilikaa huko. A warm welcome to today's episode of Beer Talk. You know, it is always to tell, to inspire. So do you imagine a life witnessing all your family just being wiped out in a way that you don't understand? Our today's guest, all the way from Busia County, atakuwa anatupelekea through story yake, because he's now an orphan na vitu hazijakuwa sawa, but he believes, and he also has a prophecy for Sharine Ruto. Let's listen in to his story and learn. Karibu sana. Karibu sana kwa show. Kabla tuende maybe kuendelea, unaweza kuambia wewe ni nani na umetokea maeneo gani? Thank you. Mimi ni Zakaria Yodo. Nimetoka Busia, lakini kwetu ni Kisumu. So umeniambia vitu mingi zimeweza kufanyika kwa familia yenu, na ningetaka kujua imekuwaje, maana uko hapa ukielezea. So ilianza wapi? Kwanza nimeshukuru sana kwa kupata hii chance ya kuweza kushare story yangu, ili saidia mtu pia mwingine mwenye ako nje, na pia mimi pia nipate kukuwa free. So venye nimesema hapo awali, nimezaliwa huko Kisumu. Mamangu alinizaa bado akiwa primary. Sasa hapo karibu na kwao kuna family friends hapo, ndio walikuwa tayari, kuna masista hapo walikuwa wameshaweka huko Kisumu, huko Nyakachi. Sasa hao ndio walimpeleka huko, akapata stepfather. Sasa bwana yake sasa ni akaenda na mimi huko. Sasa hiyo wakati ilikuwa ni 2000. Sasa yeye kufika huko, alikakaa huko na huyo stepfather, na in the first 2 years alipata mimba na akapata watoto, lakini walikufa. Huwa kijana na msichana, na wakakufa. Sasa walisema ati sasa ni mimi ndio nasababisha hiyo shida. Sasa wakati walisema hivyo, walinitoa. Sasa mimi nikaenda kukaa na aunti yangu, sister ya stepfather huyo, mwenye tayari alikuwa ameshaoleka Nyabondo. So mimi nilipelekwa huko na nikakaa huko nasari yote nilisomea huko na class 1. Huyo aunti yangu alikuwa ananitesa, alikuwa ananichapa, hata nilikuwa na vidonda sana kwa mwili. So wakati huyo stepfather alikuja kuniona,
Mimi nilikataa na yeye, na alikuja na baiskeli na nikakataa. Yeye ati sasa narudi kwetu sasa nyakati sasa. Sasa hivyo tu ndio nilitoka huko Nyabondi na nikarudi Nyakach. Wakati nilirudi Nyakach, nilipelekwa kwa shule ingine ilikuwa mbali hapo. Na ilikuwa mbali, sikuwa naweza kutembea. Kwa sababu kule nilizoea kuenda shule karibu tu hapo. So saa zingine sikuwa nafika shule, nakaa hata kwa mashamba. Naandika vitu zingine, nikishaandika tena na mark. Nilikuwa na kalamu, nilikuwa na pencil na bic pia. Na mark mimi mwenyewe naandika tarehe. Sasa siku moja hapo, siku moja unafanya benefit, unafanya kazi, unasoma na unastaisha. Sasa huko ilikuwa mbali na saa zingine nimetoka late. Sasa kufika ni naona tu naenda kuchapwa, mwalimu anaenda kunichapa. Sasa na sinakaa tu hapo na ngoja saa sita inafika, natoka mimi pia narudi nyumbani na sasa nimetoka shule. Sasa nasema nimetoka shule na kumbe shule sijakuwa, mimi nimekuwa tu hapo kwa shamba hapo. Sasa siku moja mama mwingine alipita hapo na akanipata, akasikia kitu inatembea kwa shamba hapo. Kwa majani. Na pia njugu pia walikuwa napanda hapo, ikishaiva sasa hizo njugu pia tunakula, nakula hapo. Sasa akasikia mtu anakula njugu hapo. Kitu inatembea hapo, sasa akaona. Aingia hapo. Alipoingia hapo akanipata hapo, akaniuliza nafanya nini, sikuongea, akanishika mkono, akanirudisha nyumbani. Akasema ati amenipata kwa majani kwa mashamba hapo. Sasa mimi nikaulizwa, lakini nikasema shule ni mbali na pia nilitoka late na huko siwezi fika. Na mwalimu pia, walipouliza mwalimu wetu alisema mimi saa zingine siendangi shule. Sasa wakasema wacha sasa nibadilishiwe shule, na sasa nikabadilishiwa shule, nikaenda shule nyingine hapo. So kwa hiyo shule nilikuwa class 1, na hapo penye nilibadilishiwa nilienda tu class 1. Sasa nikasoma hapo, na kufika class 2 kuna vitu zingine sikuwa nimesoma, sasa sikuwa naelewa vizuri. Sasa performance yangu ikarudi chini hapo. Na sasa wakati performance yangu ilirudi chini, class teacher alisema ati nirudie. Sasa nilirudia na performance yangu ikakuwa sawa. Ndio hapo shule tulikuwa tunafukuzwa, saa zingine wanataka pesa ya support staff. Napatiwa hata babangu huyo alikuwa anipatia hata 50, ananiambia nilipiwe 30. Na mdogo wangu sasa alipiwe 20. Sasa hiyo wakati mdogo wangu alikuwa ameshazaliwa. Hiyo ni 2004. Sasa nikipeleka hata 50, hiyo 50 kwa shule, huyo mwalimu wa support staff anachukua hiyo 50 anaandikia huyo ndugu yangu yote. Anasema sasa mimi sasa sijalipa, kuna kitu hivi. Sasa anasema kesho sasa mimi ndiye nitaenda nyumbani. Sasa ikifika kesho, sasa akija kwa darasa ananiambia nilete pesa kama kule. Ananichapa na ananiambia niende nyumbani. Sasa inabidi tu niende nyumbani na nikae nyumbani. Sasa nilisoma tu hapo hiyo wakati. Kuna aunti yangu sister huyo babangu alikuwa tu nyumbani, yeye alikuwa mgonjwa. Alikaa tu nyumbani na baadaye alikufa tu nyumbani hapo na akazikwa hapo nyumbani. Hiyo ni 2006 alizikwa hapo nyumbani. Sasa yeye kuzikwa hapo, yeye alizikwa hapo na sasa nyanyangu alikuwa anaanza kukua na shida. Na sasa yule aunti yangu mwenye alikuwa naishi naye pale Nyabondo alianza kugonjeka. Wakati alianza kugonjeka akapelekwa kwa hospitali referral hapo hapo Nyabondo. Alafu alikufa 2008. Sasa 2008 alikufa na kazikwa. Sasa 2009 and 10 nyanyangu sasa alitoka hapo. Kuna sister yake alikuwa ameoleka tu hapo karibu na yeye hapo. Alikuwa anaomba kwa repentance.
alikuwa anaomba hapo. Eh, alikuwa anaomba hapo. Na huyo. Na kuna pia aunti yangu, sister mtoto wake. Alikuwa pia kuna Ivasha hapa, alioneka na bwana yake anafanya kazi hapa na Ivasha. Alikuwa ye pia naomba hapo repentance hapo. Sasa yeye na huyo shosho yangu sasa wakaambia nyanyangu huyu ati sasa waende kwa revival yenye Prophet Mura anafanya hapo na kuu hapo 2010. Sasa wakatoka na wakaenda na wakaenda kwa hiyo revival. Wakati hiyo revival iliisha sasa, sasa nyanyangu alipotea hakupatikana. Sasa sisi sasa tunajiuliza. Babangu alikuwa anajiuliza nyumbani ati kwa nini watu wanarudi na nyanyangu naye harudi. Na hata hao wenye alienda nayo sasa hawakuwa anasema ati alipotea aje na walikuwa tu na yeye. So ilibidi babangu aende kwa watu wa mbezi wengine. Hiyo mara alikuwa ameenda ni wapi? Ni wapi huko ni zaidi gani ya Kenya? Si walienda kuomba hapo Nakuru na Ivasha. Hapo. Na akapotea tu, hakurudi nyumbani. Alitafutwa after 1 week pia akatafutwa. Wiki ya pili baada ya babangu kwenda kwa waombezi, wakaomba na wakasema mali yako. Na akaenda akaangaliwa, akatafutwa na akapatikana. Lakini alikuwa amesha lose memory, ndio alipatikana. Alikuwa amesha lose memory, alikuwa anakaa tu kwa kichaka. Alipoteza memory. Hata sisi tulishangaa sana kwa nini ilifanyika namna hiyo. Tulishangaa sana kwa nini ilifanyika namna hiyo. Na sasa wakati alipatikana akaletwa nyumbani kama mtu mgonjwa sana. Sasa mimi ndiye nilikuwa nakaa naye namwangalia. Nilikuwa namwangalia hapo nyumbani. Hiyo wakati nilikuwa class 3. Sasa wazazi bado wako? Sasa hiyo wazazi bado wako. So nilikuwa namwangalia hapo na hiyo ugonjwa yake ikazidi. Alikuwa anaweza toka hata nje na ashinde nje. Hata kama mvua inanyesha yeye anatoa nje. Alikuwa anakaa mwenda wazimu. Alikuwa anakaa tu mwende wazimu. Hata anaweza toka nje ya boma. Unajua hapo kwetu, hapo kwa boma yake sasa hapo. Ukitoka nje kuna miti. Thorns. Thorns ndio miti zenye ziko huko sana. Hizo kubwa sasa. Sasa unaweza pata ametoka huko na amekaa huko. Amekaa nje huko hadi jioni. Unaenda kumtafuta. Ndio, hata kuna river ingine hapo imeharibu nini hapo. Naweza pata ameenda kwa hizo pale amekaa hata huko. Sasa inabidi tu nimtafute huko. Sasa ndio nimlete kwa nini. Na yeye hata kabla yeye aende hiyo revival, alikuwa tu sawa. Na kwa sababu alikuwa hata wakati nilikuwa anakaa na yeye, alikuwa anatoka anaenda kwa huyo sister yake, lakini alikuwa anarudi late, anaweza rudi hata saa 5. Sangine saa 3. Sasa akirudi, mi pia ananipata niko tu hapo. Ama akirudi ananichukua kwetu, sasa tulishatoa bomba hiyo wakati. Na sasa akishanichukua kwetu, tunakuja na yeye nyumbani sasa. Tukishakuja nyumbani, sasa mi nalala tu hata kwa nyumba karibu hapo. Kuna njia nyingine ya kuenda bedroom na kuna jikoni. Sasa mimi nalala hapo katikati ya hiyo njia hapo. Sasa yeye anapika hapo. Akishapika, sasa ndio sasa ananiamsha na ninakula. Sasa wakati alitoka huko kwa revival, ndio sasa alipotea hivyo. Ikakuwa ngumu sana sasa. Sasa yeye akawa sasa hana memory sasa. Na hivi ikakuwa sasa mbaya. Sasa maisha ikakuwa ngumu sasa, inabidi sasa aidha mimi ndio nipike ama nikitoka shule niende niangalie ng'ombe. Niende niangalie ng'ombe saa 7 hivi. Babangu huyu aende yakule, akirudi aniletee chakula yangu na yake. Sasa ndio nikuje naye. Mbona ulikuwa unakaa na nyanya na sister na mama wako?
si stepfather au walikuwa wameshatoa boma yao. Na sasa kwa sababu wameshatoa boma yao, hawawezi wakakuja ati sasa wanataka kulala na kwa nyumba yake. Kwa sababu wao wameshatoa boma yao. Sasa hao wana yes walikuwa nakuja lakini usiku hivi sasa mimi ndio nilikuwa nakaa na yeye. Hao walikuwa wametoa boma ni mbali kidogo na baba. Oh, ilikuwa mbali kidogo. Mm, ni mbali kidogo kutoka hapo ni kitu kama 300 meters. Iko si mbali. Lakini wewe sasa hii maisha yako hapo ulikuwa unaishi na nyanya ama kuna ulikuwa unakaa kwa nyanya na ukitoa kwenu? Si sasa mimi naishi tuseme usiku mimi nalala kwa nyanya. Okay. Eh. Alafu ukiwa shule naenda shule natoka kwa nyanya hapo. Naenda shule. Eh. Uniform zangu nayo sikuwa nakuwa nayo hapo kwa nyanya. Uniform zangu zilikuwa tu kwetu, sasa mimi natoka tu hapo, alafu naenda kwetu, alafu navaa hizo uniform, alafu mimi naenda shule. Kwa sababu hiyo njia pia ni moja tu ya kwenda shule. Maisha na stepfather ilikuwa hivi. Sasa 2012 sasa nyanyangu akakufa. Nyanyangu alikufa 2012 na wakamzika. Na sasa mimi nilikuwa nachunga tu ng'ombe, mimi nilikuwa naangalia ng'ombe hapo. Eh. Na huyo stepfather alikuwa ananichapa kabisa, hata sijui ni kwa nini alikuwa ananichapa. Alikuwa ananichapa hata alikuwa ananichapa kabisa. Hata siku nakumbuka siku nyingine hapo nilikuwa nimelamba sukari sasa kabla tujabua toa bonga. Huyo mamangu akaleta mama mwingine hapo. Ni aunti yangu, niseme ni aunti yangu. Akaleta huyu ati nimelamba sukari. Huyo alinichapa hata. Alinichapa hata zaidi ya siku tahi hata. Ni hata nikikutana na yeye hata sina furaha. Nikikutana na yeye. Alinichapa tu ya kulamba sukari. Alinichapa juu ya kulamba sukari na hata. Najua tu mamangu ndio alinisaidia ati anichape hivi. Sasa walikuwa wanafanya hivi kwa sababu mimi ni stepchild na mimi hata sijazaliwa. Mimi ni stepchild hapo. Sasa kwa stepchild but mamako sasa hapo anakuprotect. Hakuwa ananiprotect. Kuna aunti yangu mwenye anafuata yule mwenye yako Nyabondo. Watatu wa pili sasa. Yule aunti yangu yeye pia alikuwa ananichapa hata akiniona tu ananipiga. Hata siku zingine nikienda kwake sasa anasemanga ati sasa ati mimi ni mkali nini. Ananiambia hivyo, kumbe yeye alikuwa ananipiga tu hivyo kwa sababu mimi ni stepchild hapo. Alikuwa sister ya baba. Yeye ni sister ya babangu. Ameoleka tu hapo kano hapo. Alikuwa ananichapa vibaya hapo. Sasa venye nyanyangu alipass tu akazikwa hapo. Na sasa mimi nika walibomoa nyumba na sasa nikaama kuenda kuishi kwa babangu sasa. Sasa nimehama completely hapo, sasa mimi naishi na babangu. Sasa nilikuwa nafanya kazi, mimi nilikuwa naangalia ng'ombe, hata kuenda kupeleka ng'ombe malishoni huko River Nyando huko. Huko nilikuwa naenda. River Nyando huko unagross hiyo river, unaenda pande ile nyingine. Nalisha ng'ombe. Hata ng'ombe moja ikipotea unangoja. Unakaa tu hapo mpaka hiyo ng'ombe itoke. unakaa hapo. Unakaa tu hapo unangoja hiyo ng'ombe. Uko na ng'ombe zingine. Unaona uko na ng'ombe zingine. Sasa hizi uwezi wacha kwa sababu zitaenda kwa mtu. Na huko ndani hakuna vitu za mtu. Na sasa ikifika masaa kama saa 12 hivi saa 1, hizo ng'ombe zinatoka. Sasa nilikuwa nafanya hiyo kazi ya kuangalia ng'ombe na kazi za nyumba pia, hizi kwenda kwa mashamba kulima weeding. Sasa nikasoma hivyo. 2015 babangu akabadilisha nyumba. Alibadilisha nyumba. Sasa
hapo 2015 mamangu alitoka kuona shosho yake. Mm. Kwa sababu yeye alipoteza wazazi akiwa mdogo akiwa hapo primary. Sasa alienda kuona shosho yake kwa sababu shosho yake ndio anaona kama mtu mwenye kama mzazi wake sasa. Sasa alienda kuona shosho yake huko Siaya huko. Sasa wakati alienda, babangu alikuwa anafanya hiyo kazi ya kulima, alikuwa anapanda rice pia. Alikuwa anapanda rice huko kani. Sasa alikuwa anapanda rice hapo. Na mama mwenye alikuwa anapanda na yeye, wakati mamangu alitoka, huyo mama alikuja kwetu sasa. Alikuja tu kwetu kama mgeni. Sasa mimi sikuwa najua alikuja kufanya nini, lakini hata kama yeye mgeni, yeye alilala tu hapo kwa bedroom ya penye mamangu analala. Hiyo matrimonial bedroom ndiye alienda akalala hapo kwa mamangu. Sasa venye ilifanyika hivyo, mimi nilijiuliza maswali, lakini sasa sikuwa naweza kuwauliza kwa sababu siwezi ingilia mambo yao. Sasa venye mamangu alikaa huko, mamangu alirudi. Baada ya mamangu kurudi, na wakati analala kwa hii matrimonial bed, babako ako wapi? Si babangu pia ako na yeye, sasa wamelala huko sasa. Si nyumba yetu ilikuwa tu ni simba. Ilikuwa tu boma, lakini ilikuwa three rooms. Oh. Sasa sisi tunalala kwa sitting room na ile room nyingine ni store. Na nini kando hapo kando? Hiyo wakati sikuwa nimejengewa nini. Sasa wakati mamangu alirudi, alikuja akasema this shit iko na rangi, damu. Alikuwa anagombana. Ati kwa nini sijui shiti kuna damu hivyo? Sasa aligombana tu na baadaye akanyamaza. Akujua kwamba yule mwanamke alikuwa anatumia hiyo bedroom. Na pia sisi hatukusema. Unajua mimi sasa pia, unaona mimi pia walikuwa wananifrustrate. Sasa siwezi sema. No, ulikuwa na ile uoga. Sasa mimi si ndo niliona, lakini sikuwa naweza kusema kwa sababu mamangu alikuwa yeye pia anani frustrate, ana incite watu against me. Na babangu pia ananichapa, hata kitu kidogo ananichapa kabisa. Sasa unaona, sasa mimi niko na uoga sasa. Sasa sikuweza kuongea hiyo. Sasa mamangu alikaa kidogo na akagonjeka. Aligonjeka malaria, lakini ilimweka sana. Alipelekwa ward. Akakaa for 2 weeks kwa ward. Na hiyo wakati tulikuwa tumeanza kupanda panda, ilikuwa ni wakati msimu wa kulima hii. January hapo. Sasa aligonjeka hiyo na akapelekwa hospitali, akakaa kwa ward 2 weeks hapo. Baada ya yeye kukaa kwa ward hapo, alipona kidogo na akarudi nyumbani. Na baadaye alipata mimba na akamiskari hiyo mimba. Akumiskari hiyo mimba. Alipata hiyo mimba na akazaa. Alizaa mtoto na huyo mtoto kwa shako ilimshika. Najua kwa shako huyo mtoto hakuwa na, alikuwa msichana, lakini hakuwa anapatiwa chakula vizuri. Balanced diet. Hakuwa anapatiwa balanced diet. Na sasa tunakula hata kasava. Nazapata asubuhi, usiku tumekula kasava, kesho asubuhi tena tunakula kasava. Sasa hakuna nini, hakuwa anapata balance diet. Sasa huyo mtoto alikuja akakufa kwa shiako hapo. Alafu mamangu akapata mimba nyingine tena, akazaa msichana. Huyo alizaa premature, alikama tuseme 7 months. Na huyo pia baadaye akakufa. Kumaanisha sasa mama hakuwa amepata mtoto kwa hii boma, kwa hii ndoa. Alipata baadaye, kwanza hapo alikuwa ameshapata watoto wa kuna mwenye ananifuata na kuna vijana watatu wanafuatana. Baada ya wale kukufa, wale wenye wananifuata kabisa. Kuna vijana watatu. Sasa baada ya hao vijana watatu
ndio sasa hao wawili sasa baada ya huyu mwanamke kukuja hapa. Sasa hapo hao watoto walikufa. Sasa 2015 wakati huyo mamangu alikuwa na anagonjeka hapo. Alipelekwa kwa hospitali hapo na akapimwa akapatikana pia kuna virusi. Alipatikana kuna virusi na yeye pia hakuwa na hakuamini, baadaye alipatiwa madawa akaanza kumeza meza, lakini baadaye alikata akawacha hizo madawa na akapelekwa. Hiyo ugonjwa sasa ikamzidi na akapelekwa hospitali. Sasa hiyo wakati mimi hiyo wakati nilikuwa nimesha join nini 2015 nilifanya KCP, alafu 2016 mimi nikajoin. Sasa nilijoin 2 days school hapo karibu hapo. Sasa 2016 August ndio sasa hiyo ugonjwa ilinilemea na akapelekwa hospitali. Na hiyo wakati nilienda nilikuwa nimejoin CU hapo kwa shule. Sasa tulikuwa tumeenda camp kwa Chegu Gats. Na tulikuwa tunaomba huko na baada kwa hiyo wakati wa kuomba nilipoenda kulala nikaota tu jeneza inakuja kwetu. Niliota jeneza inakuja kwetu na sasa sikuelewa ni kwa nini niliota hivi. So wakati nilikuja nyumbani sasa ndio nilipata mamangu ameaga na kusomocha. Kwa hivyo kitu unaona ni reality lakini iko bad dream. Sasa iko kwa dream. Sasa iko kwa dream. Na sasa kwa sababu nilimwacha akiwa hali mbaya na sasa nilimwacha tu akiwa hali mbaya hapo. Nikaenda camp sasa. Sasa aliletwa nyumbani na baadaye akazikwa. No, kuna maanti zangu. Kuna maanti zangu sasa anti ya mamangu sasa. Sasa unajua mamangu hakuwa na alikuwa tu na maanti zake. Au maanti zake walipokuja kwa Matanga wakakuja na wakaanza kusema ati sasa kuna kitu ina nini. Babangu hakuwa amemaliza kulipa mahari. Sasa hiyo ilikuwa inaleta vurugu sana. Sasa walikubaliana wakishamzika hapo wataendelea babangu atamaliza. Sababu babangu pia hakumaliza. Na kitu kingine pia nimesahau. Wakati nyanyangu alikufa pale, kuna anti yangu mwenye nasema ameoleka hapo kana anaishi hapo pale. Alikuja na akaniambia akawa anasema ati sasa. Sasa kwa sababu mimi ninaishi na huyo nyanyangu sasa. Sasa atanibariki. Na mimi pia sikuwa naenda kanisani, sikuwa najua mambo ya kanisa. Sasa kwa sababu sikuwa najua mambo ya kanisa. Sasa nikaenda hapo kando ya kaburi hapo na nikaongea hapo ati sasa huyo mamangu sasa anibariki sasa. Sasa wakati niliongea hapo hiyo kitu iliniletea shida na sikujua. Hiyo kitu iliniletea shida. Hiyo kuongea hapo kwa kaburi. Ile ni kando ya hapo karibu na kaburi hapo ile iliniletea shida. Lakini huko sikujua. Hakuna mtu alikukataza. Hakuna mtu alikuwa anaweza nione kwa sababu hapo ile hakukua na mtu hapo. Hapo tu walifika hakukua na mtu. Yani unaona hapo? Hapo ni nyanyangu tu ndio boma yake iko hapo. Hizi zingine ni tu mashamba za watu na ni misitu. Sasa unaona hakuna mtu mwenye ana. Hakuna mtu. Hata mimi nilienda tu hapo kuchunga tu. Na sasa ingine pia nilikuwa nacheza na wenzangu sasa baada ya nyanyangu kuzikwa nilikuwa nacheza na wenzangu hapo. Sasa kwa grandfather yangu mwingine kwa familia hii. Yaani kwa familia yetu sisi ni wakubwa kwa nyanya mkuu, alafu kuna nyanya wa pili, alafu kuna nyanya wa tatu. Nyanya wa pili hana kijana. Yeye hakuwa na kijana, yeye kuna wasichana. Wa tatu ndiye ako na kijana mmoja. Sasa nilikuwa nacheza kwa boma yao hapo karibu hapo. Na wakati tulikuwa tunakimbia hapo mimba ikanidunga hapo yenye hata mimi nilishangaa. Wakati nilidunga niliona tu hii kitu ni kama hii kitu ni kitu normal tu.
Lakini baadaye nikafikiria, nikaanza kufikiria, nikaona hii mimba yenye nilidunga hata hii kiasi hii hata si normal hii mimba kunidunga hivi. Sasa ndio nikaanza kufikiria hii maneno, kwa nini hii kama ni dunia yenyewe ulinikwa. Ulikuwa unaweza maybe na hiyo mambo ya kunipa grip, kwa sababu grip. Wewe hiyo mimba kukudunga. Sasa hii mimba kunidunga. Hii shida nilitokelezea baada ya mimi kunini kuenda kuongea hapo kwa kando na grief hapo. Haiku manifest hiyo wakati. Kwa sababu hiyo wakati nilikuwa class 3, lakini hiyo ilikuwa ili manifest nikiwa class 5. So hiyo mimba ilinidunga tu wakati niko class 4 sasa. Na sasa pia naweza sema ati kwa familia yetu hapo hapo kwa huo grandfather huyo mwenye anasema ako hadi sasa yako, lakini iko shida kwa sababu hatujawahi elewana. Si ati ni mimi hata ndiye wa kwanza, hata si ati babangu, hata my grandfather mwenye ameoa huyo nyanyangu mwenye alikufa huko kwa revival, yeye pia alikufa tu kifo mbaya. Yeye alikuwa ameenda kuomba wapi akarudi. Ati sasa yeye anasema ati alimwaga damu kiasi fulani sijui besheni mbili na akakufa hivyo. Sasa alikufa vibaya kifo yenye hata mimi nikiangalia hii sasa hii sina mwana ati mtu kukufa hivyo. Wanaenda tu revival wanarudi wakikufa. Sasa ilikuwa tu sasa. Sasa mamangu alizikwa. Na baada ya kuzikwa au maanti zangu au maanti zake sasa walikuwa wanaleta maneno ati haja mahari haijakamilika. Sasa walielewana na babangu na akasema kwamba babangu watamaliza hiyo mahari akishazika. Atajipanga vizuri na malize hiyo mahari sasa. Babangu hakufanya hivyo, yeye alinyamaza tu. Sasa yeye pia alikuwa na ile ugonjwa. Sasa hiyo ukimwi ilimpata sasa. Sasa alienda akafanyiwa testing na akapatikana ako na ugonjwa sasa. Sasa wakati alipatikana ako na hiyo ugonjwa, yeye pia akaanza kumeza madawa. Alianza tu kumeza madawa wakiwa na mamangu tu, lakini mamangu alikataa kwa sababu alikuwa faithful na sasa alikataa tu hiyo. Sasa yeye pia depression sasa ikamshika kwa sababu hiyo mambo yeye ndiye alijiletea. Na sasa kuleta mtu mwingine nyumbani sasa ilileta shida, na yeye pia depression ikamshika. Sasa 2017 nikienda sport mwezi wa 4 hapo, nikienda sport hapo nikaitwa tu, kuna my father mwingine hapo mwenye yako kwa ile washosho watatu hapo. Sasa yeye ndiye alikuwa anafunza kwa hiyo shule. Sasa alikuwa kwa sport na akatuchukua. Akaniita, alafu akaniambia nipande pikipiki tukafika nyumbani. Mimi sikujua ni kwa nini. Sasa nikifika nyumbani nikapata ati sasa babangu alipatikana akiwa amekufa. Alipatikana. Kuna matanga ilifanyika kwa village nyingine hapo. Sasa hao watu walikuwa wanaenda kwa hiyo mazishi. Sasa wakapita kwetu hapo. Wao kupita kwetu hapo wakapata babangu akiwa amekaa kwa kiti hapo. Sasa mdomo yake inatoa povu hizo. Sasa hao ndio sasa wakapigia watu wengine waka alert watu wengine wa villages wengine na wakakuja wakapata amekufa na akatolewa hapo. Wakampeleka mochari. Sasa wakati tulifika sisi tulipata kama tayari ashapelekwa mochari. Hayuko hapo. Ng'ombe pia ilikuwa tu hapo, na sasa alikuwa amekaa tu na kuna wadongo zangu hapo. Hao ndio sasa waliambia wachukue ng'ombe waende waangalie sasa. Na ile nimesema ni nini ilikuwa inakuwatenia since the time uliongea na after kwa dereva Sasa unaona hiyo wakati sasa, hiyo kitu ilikuwa inakuja tu kidogo tu kama inataka kuniweka kama nataka kulala.
hata naweza lala for 10 minutes. Lakini nilikuwa tu naona kama tu ni kitu normal, kwa sababu mimi kutaka kulala naona kama hii kitu ni normal. Lakini haikuwa inakuja sana. Haikuwa inakuja sana yenye naweza sema sasa ilikuwa ina extend. Kuna tu siku moja nile huyo babangu alikuja akanipata nikile. Alinipata kama nimelala. Hiyo kitu ikaniweka mimi nimelala na anachunga ng'ombe. Akanichapa hapo. Nililala kitu wana wa ng'ombe zikatapakaa kila mahali. Sasa akikuja hapo ananitafuta. Alinichapa hapo lakini hakujua ni nini inafanya mimi nalala hapo sasa. Na mimi pia sikuwa naelewa vizuri ni nini inafanyika. Vizuri sana. So hiyo wakati babangu aliletwa akazikwa, na baada ya kuzikwa hiyo wakati nilikuwa nafaa niende camp. Kuna camp ilikuwa inafanyika Kilifi, national camp basi. Ilikuwa inafanyika huko Kilifi na sikuenda kwa sababu ya hiyo mazishi. Sasa mimi niliambiwa tu, walimu waliniambia sasa kwa sababu ya hii mazishi imepatikana sasa siwezi enda, nitaenda nyingine. Sasa kwa hiyo matanga, shida ilikuwa, maneno ilikuwa yule grandfather mwenye anasema kwa hapo. Yeye alikuwa anafanya kazi na Ivasha, lakini hiyo wakati alikuwa ameshatolewa kwa hiyo kazi, hii kazi ya maua hii. Alikuwa anafanya na Ivasha hapo kazi ya kutengeneza maua. Alikuwa ameshatolewa hapo. Yaani alikuwa retrenched. Sasa akarudi nyumbani, sasa alikuwa tu nyumbani. So hata wakati alikuwa anafanya kazi hapo, kuna ng'ombe zingine za huyu babangu mwenye na mwalimu mwenye alikuwa anafunza kwa shule huko. Babake alimnunulia hizo ng'ombe, alinunua hizo ng'ombe. Sasa sisi tulikuwa tunaangalia hizo ng'ombe. Zilikuwa ndume tatu. Sasa wakati alikuwa huyu grandfather alikuwa na Ivasha hapo. Yeye alikuwa anapiga simu na bibi yake, alafu anasema ati wanataka hiyo wazizi ng'ombe wauze. Hawakuwa anaeleza vizuri nini wanataka kufanya naye. Sasa walikuja wakachukua hizo ng'ombe na wakauza. Na wakati huyu mwalimu alipomaliza class 8 alijoin shule mzuri hapo. Hiyo shule iko inaitwa Tudiboro, iko huko Nyakachi hapo kwa Luenya hapo. Wakati alijoin hiyo shule alikuwa sponsored na huyo MP hapo Daima. Alimsponsor hapo. Sasa wakati alimsponsor, alisema first year, alisema yule shosho mwenye nasema hapo, alikuja na aka, watu walikuwa nasema ati yendi alienda huko, ati anasema ati huyo mtoto ako na tabia mbaya. Niseme yendi alimuharibia hiyo scholarship hapo, kwa sababu yendi alikuwa na stahili, amsaidie, aimize huyo MP, huyo Daima. Aimize huyo babangu asome, lakini alimuharibia hapo. Na sasa wakati alimuharibia hapo, alirudi nyumbani na akaanza kusoma kwa hii day school nilikuwa nasomea hapo. Hata mimi wakati nilikuwa na join hapo nilipata matunzo nzuri, lakini babangu aliniambia ati nianze kusoma hapo ati nikifika form 3 na and form 4 nitaenda kwa hiyo shule mzuri Tudiboro, nitaenda Tudiboro. Lakini sasa sikuenda kwa sababu alikufa kama niko form 2 sasa. Kama naanza form 2. Sasa alizikwa, lakini kwa mazishi yake ilikuwa na shida sana. Kwa sababu huyo grandfather hapo na watu wengine hapo walikuwa nasema maneno ati wanataka tu ati ng'ombe, wauze ng'ombe. Na ilibidi wafanye tu hivyo. Ilibidi wauze ng'ombe, kununua chakula, kulipa watu wa catering, kununua jeneza, hata mimi pia kunijengea nyumba na vitu kadhaa. Sasa kwa sababu ng'ombe zilikuwa hiyo wakati ng'ombe zilikuwa ng'ombe 16. Ilibidi sasa wauze ng'ombe 7. Sasa wafanye nayo hizo vitu zingine hizo ya mazishi sasa. Waliuza ng'ombe 7 sasa. Sasa wakati waliuza ng'ombe 7, sasa ikabaki ng'ombe 9. Sasa hizo ng'ombe 9 hapo. Kwa hizo ng'ombe. Sasa ikabidi sasa mimi ndio niangalie.
Aya. Wakati hizi ng'ombe sasa zimebaki tisa, si ndio? Mm. Wale maanti zangu sasa wa pande ya mama walikuwa na maneno sana. Sasa ikabidi tena wauze ng'ombe moja ili ipelekewe kama mahari. Sasa ilibidi tu huyo grandfather achukue ng'ombe moja na mtu mwingine. Na kazini yangu mwenye anatoka huko Nyabonde wakapeleka huko Ahero. Kwa kina mamangu ni ya Ahero hapo Aledu hapo. So wakati walifika Ahero hapo au maanti zangu walikataa ati hawataki ng'ombe moja, ati babangu alikuwa ampeleka ng'ombe moja na hiyo ng'ombe moja ilikuwa imekufa. Sasa hawa wahesabu kama wameleta mahari. Sasa walikataa na ikabidi tena wauze ng'ombe ingine. Sasa zikuwa amepeleka mbili sasa. Sasa waliuza ng'ombe ingine na sasa ikabaki sasa ng'ombe saba. Sasa ng'ombe saba ndio ilibaki. Na huyo wakati yao huyo grandfather alirudi. Sasa hizo ng'ombe zilibaki hapo na vitu zenye babangu alikuwa anafanyia ukulima. Alikuwa analima nyanya pia. Hizi pumps na pipes ya pia zilikuwa hapo na hii plow ya ng'ombe hii pia ilikuwa hapo. Sasa wale family friends ya mamangu wenye walimpeleka kuleka huko walikuwa wawili hapo, na kuna mkubwa alioleka hapo, aliolekea chief, assistant chief hapo, na mwingine alikuwa ameolekea mwalimu mwingine hapo juu. Sasa nilichukua hizi vitu zote za kulima na hizi vitu zote nikapeleka huko kwa huyu mwenye ameolekea mwalimu hapo. Wakati nilichukua nikapeleka huko ilileta shida na hizo ng'ombe. Sasa huyo grandfather akasema ati hataki hizo ng'ombe, na yeye pia hiyo wakati hata hakuwa amekuja kwetu kutuambia ati hizi vitu tufanye namna gani ama tuweke namna gani. Na hata hakusema ati kuna kitu anataka hapo. Sasa sisi hatukuwa mimi kwanza sikuwa najua nifanye aje, na pia nastahili niende shule na hizi vitu pia siwezi, nilikuwa naona siwezi wacha hizi vitu zikuwe hapa ati mimi nataka kuangalia na mimi nasoma. Sasa mimi naona tu kama angekuwa anataka hivyo angekuja tu nyumbani na aseme, kwa sababu wakati masista za babangu waliokaa chini na wakaongea na yeye walielewana ati kuna huyu mwenye ako na Ivasha alisema ati hizo ng'ombe wauze. Na wakakata mbuzi pia ilikuwa so huyu anti yangu mwenye ako kando alichukua mbuzi, yeye alisema ati anaenda kuangalia mbuzi. Sasa alichukua, alikuja na tuktuk na akachukua mbuzi na akaenda naye. Sasa mimi nilichukua hizi vitu za plau, vitu ndio niliwacha hapo kwetu, na mimi nikaenda nikapeleka huko. Na wakati huyu grandfather aliona hivyo, yeye alikasirika na akasema hataki hizo vitu. Sasa mimi pia sikuelewana na yeye, sikumuuliza maswali mengi kuhusu hii, kwa sababu nilikuwa nimeshaona venye walichukua ng'ombe yenye ingesaidia huyo mwalimu asome hapo. Na sasa niliona hizi ng'ombe hata zikikuwa hapo na zipotelee hapo itazidi kuleta chuki sana kati yetu. Sasa naona tu nitoe hizi ng'ombe hapo, hizi chuki isikue. Sasa zilikuwa zinaleta chuki sana. Sasa hata unaona huyu mwalimu huyu wakati alitolewa huko kwa shule wakati alitoka huko boarding akarudi kwa day school hapa nyumbani hakuweza, alikaa tu nyumbani hapo kidogo tu, lakini baadaye akatoka hapo akaenda akakaa na mtu kwa familia nyingine hapo tu, extended family hapo, alienda akaishi hapo, alikuwa anaishi hapo tu. Masomo yake alisoma kwa ile day school alimalizia akiwa tu hapo. Alikuwa anakuja tu anatembelea hapo, lakini anarudi tu huko sasa. Sasa hizi ng'ombe mimi wakati alikataa mimi nikaona, kwa sababu hata mimi hata hakuniambia mama na yote kuhusu hizo ng'ombe, hata hakuna kitu aliniambia. Sasa mimi nikachukua hizo ng'ombe nikapeleka kwa bishop wetu
kanisa ya penye mamangu walikuwa naombea hapo, walikuwa naomba Voice of Salvation hapo. Sasa nikachukua hizo ng'ombe na nikapeleka zingine hapo, alafu zingine kwanza, zingine kwanza sikupeleka hapo direct, kwanza nilipeleka kwa extended family nyingine hapo. Niliongea na huyu ana kuna father hapo, kuna father hapo. Sasa nilipeleka hapo nikasema hizi ng'ombe tutakuwa tuna angalia hapo, zikae tu hapo, mimi nikiwa free nitakuwa naangalia hapo. Kwa sababu nili kwa sababu nilipeleka, nilitolewa mimi na ndugu yangu mwenye ananifuata, tulienda kuishi na huyo huyo sister ya mamangu mwenye ameolekea mwalimu hapo huko juu karibu na shule. Sasa ilikuwa rahisi niangalia hizo ng'ombe nikiwa naishi hapo. Sasa hapo nyumbani sasa ilikuwa na shida hapo kwa mandugu zangu wawili wenye wana udogo kabisa wa mwisho na mwenye anafuata, walienda kuishi na huyo chief sasa. Sasa sisi tuko juu na hao wako chini hapo. Sasa hawa pia walikuwa wananiwekea maneno, yani wanataka nifanye kazi za nyumba. Mimi tena naangalia ng'ombe. Sasa sasa wanataka nifanye kila kitu, wanati mimi ndio niwafanyie kila kitu kwa sababu, na hata pia sikuwa naweza kusema kitu hata chochote hapo. Nakumbuka sasa kumalizia shule, sasa walimu ndio walikuwa wananisaidia hapo. Sasa wakati hiyo maneno ilikuwa ngumu hapo sasa. Sasa mimi nikaona sitakaa hapa, sina hata space, sina mahali hata ya kusoma. Na maneno pia ni mingi. Nikatoka hapo. Nikawacha tu ng'ombe hapo na nikawacha huyo ndugu yangu hapo. Mimi nikarudi kwetu sasa. Sasa nikaanza kukaa kwetu. Nikakaa kwetu hapo mpaka nilikaa huko, ilikuwa 2017. From nini term 3 nilisomea nikiwa kwetu hapo. Sasa walimu waligundua ati sasa mimi nimetoka penye nilikuwa nafaa niishi na nimerudi kwetu sasa. Sasa hao walimu wakasema sasa nikirudi kwetu siwezi kaa huko vizuri. Sasa ni wakasema wacha nikae kwa teachers. Sasa wacha nikuje nikae kwa teachers quarters. Sasa nilianza kukaa kwa teachers quarters sasa. Sasa nilianza kukaa kwa teachers quarters hapo. Nikasomea, nikaanza kusoma form 3. Nikaendelea form 3. Sasa shida pia litokelezea huko kwenye ana kwenye hawa ndugu zangu waliendelea hapo kwa chief sasa. Sasa huyo mama akawa anaongelesha vibaya, anasema ati hakuna ng'ombe yenye mmeleta hata hapa. Na Yesu mnakungotoa kama mnasaidiwa hapa. Na hata yeye mwenyewe hakusema ati anaweza taka ng'ombe hata tumpe, hakusema kitu kama hiyo. Sasa yeye alikuwa anaongea hivyo, na pia huyo mdogo, huyo ndugu yangu mdogo pia alikuwa anamfrustrate vibaya sana na huyo ndugu yangu sasa, kwa sababu kuna siku niliwatoa hapo nikaenda kuwatembeza kwa shule penye nasomea hapo, na nikaenda kwa rafiki yangu mwingine hapo, kaenda huko. Sasa huyu mdogo alikuwa anajua penye naishi. Sasa wakati maneno imekuwa vibaya kabisa, anatoka saa nyingine anaambiwa atitoka enda hata kwenu hivyo. Anatoka hapo anakuja kwa quarters penye nakaa. Sasa mimi jioni hivi nikitoka hata kwa shule, mimi naona tu mtu amesimama kwa stairs ya ghorofa hapo, first floor hapo, na mnaona mtu hapo hapo na yeye sasa. Sasa wakati nikishamuona hapo sasa, nakaa tu naye hapo. Anaweza kuja kitu Friday. Na sasa ikifika Sunday sasa namrudisha sasa aendelee kusoma huko. Na sasa maneno yamefikia wapi kwa hayo? Sasa nini? Sasa nilisoma hapo nikamaliza hapo. Nikapata grade ya entry ya university sasa. Nikaitwa huko university, huko Alupe sasa. Nikaitwa Alupe University hapo kufanya computer science, bachelor of computer science. So nikaanza kusoma soma hapo. Sasa nilikuwa na ndugu yangu huyu mdogo sasa.
hiyo wakati wa corona. Sasa hiyo 2020. Sasa niliona siwezi kuja na yeye huko university. Sasa ikabidi sasa nikamtoa nikampeleka kwa kazini yangu huko Nyabondo. Akae huko asomesome huko. Sasa sasa mimi tukaanza kusoma online. Tukisha join campus, tuli join campus lakini tukaanza kusoma online na tukuja shule direct. Yeah, eh, sasa tulisoma 2 months online. Alafu baada ya hiyo wakatuma barua tukuje kwa shule sasa. Eh, sasa wakati walituma barua tukuje kwa shule tukakuja. Sasa nikakuja kwa shule. Nilifanyiwa harambee hapo na ikanisaidia kukuja kwa shule hapo. Eh. Na pia sasa wenye nilikuja kwa shule nilikaa, nililipa hostel kukaa 1 month. Lakini hapo hostel tulikaa tu 2 weeks. Hatukumaliza hata 1 month. Kwa sababu hapo hostel pia haikuwa imetengenezwa vizuri. Hakukuwa na vitu kitanda, vitu zingine hazikuwa hapo. Na pia hapo ilikuwa mbali sana na shule. Sasa kutembea ni ngumu sana. Sasa ikabidi sasa tumetoka hapo. Sasa tulitoka hapo. Kwanza mimi nilitoka nikaenda kutafuta nyumba. Sasa nikatafuta nyumba yangu nikaanza kukaa peke yangu. So zile pesa nilipatiwa zikaisha na pia kazi ilikuwa ngumu kupata. Sasa ikawa ngumu, eh? Hapo umemaliza. Kabla sijamaliza kazi ikawa ngumu yani nasoma na pia siwezi kuenda hata na niseme naenda mjengo kwa sababu hizi kazi ya mjengo inataka uende consistent, si ati mwenye unakuja leo na kesho hauko. Na pia class pia uko nayo ni ngumu sana. Sasa nikakaa second year. Sasa ndio depression sasa ilinishika vizuri. Hiyo depression iliniweka sasa, nikaona sasa hii masomo hii nitasema namna gani? Tena hakuna chakula, hata nyumbani hapa hakuna mwenye ananiongelesha. Nikaona ni ngumu sana. Sasa ikabidi sasa mimi nikaona maisha yangu imeisha kabisa. Sasa nikaona nilikuwa nimenunua vitu zingine hapo kwa nyumba, kitanda, vitu zingine, nikasema hata mimi hata kama hii kitu imenifanyikia hivi sasa hata mimi sasa sina maana. Wacha niite huyu ndugu yangu mdogo akuje akae hapa, hata mimi hata ite kufa hapa. Yeye atabaki na hizi vitu ziko hapa. Sasa nikapiga simu nikambukia gari akakuja. Pia alikuja sasa. Alitoka wakati alikuja nikamchukua na nikampeleka nilikuwa naishi ya Dungosi. Sasa wakati alikuja tukahama Dungosi. Sasa tukakuja Busia. Sasa nikasema hata nikuje hapa Busia naweza pata kazi nyingine na nyafanya. Sasa yeye pia alikuwa amenielezea venye maneno imetokelezea penye anaishi huko. Sasa nikaona wacha nikae tu na yeye, Mungu atatusaidia sasa. Sasa tukaanza kukaa na yeye wakati wa shule. Pia wakati alikuwa anaenda grade 4. Nikampeleka kwa shule. Na hao walimu ndio walinisaidia wakanitafutia kazi nyingine, hata naweza enda na nifanye part time sasa. Sasa nilikuwa naenda nafanya hiyo kazi part time, kazi ya mkate kwa bakery hapo. Na ukamaliza? Na nikamaliza campus sasa. Na hao walimu pia walimpatia scholarship hapo. Sasa yeye bado anasoma huko. Sasa siku nyingine kabla nimalize, unajua kufanya project, kufanya kodi ni ngumu sana. Niseme ati naenda kwa kazi na pia maneno mengine pia ilitokelezea hapo kwa kazi sasa. Unajua sasa hao watu pia walikuwa wanatake advantage. Yaani wanatake advantage mimi sasa. Lakini mimi pia sasa mimi ni yani nilikuwa heartbroken, hata sioni hata uzuri mwingine. Sasa hao wanataka sasa mimi niingie kwa relationship. Na mimi mwenyewe niko heartbroken. Najua mwenyewe. Hauko sawa hata. Siko sawa kiakili. Sasa hiyo wakati hiyo ilileta shida sasa. Mimi nikaona wacha nitoke tu hapa.
niende nikae nifanye hizi project, alafu nikimaliza nione venye nikafanya instead ya kukaa na hao. Hiyo wakati pia nilikuwa nimeshaanza ku realize calling yangu pia. Sasa nikaona hao watu nikikaa tu hapa vizuri, nikikaa tu na hao venye naona sasa hao watu wanaendelea na mimi hapa. Hao watu wa, kitu kingine inasafanyika na hata calling yangu sasa haiharibiki. Sasa sasa hiyo wakati ndio sasa kuna wakati nilikuwa na shida hapa. Nilikuwa nimeanza kujua jua hati sasa mimi. Wakati hata walizika. Wakati mamangu alizikwa hapo. Niliombewa hapo. Na mimi pia nilikuwa napenda tu hizi. Nilikuwa napenda kupreach, lakini though sikuwa na opportunity sasa. Kwa sababu nimeshikika nyumbani. Naangalia ng'ombe. Sasa hapo nikiwa wakati nitoka kwa bakery hapo nikaenda sasa mimi nakaa kwa nyumba. Sasa siku nyingine shida ikatokelezea, kuna hatuna chakula, tuko na shida kabisa. Sasa nikasema acha niende tu hapo. Hawa acha niende nieleze kwa hao wanafunzi wanaweza nisaidia hata. Nimalize hii nini? Hii nimalize kusoma na nione venye naweza jipanga sasa. So wakati nilienda hapo kwa shule walitusaidia na tukalipa vitu zingine tu, bili zingine tu kwa tumemaliza kulipa na chakula pia tukanunua. Sasa nikasoma tu, nikasoma vizuri sasa. So ile shida sasa ndio ilikuja mzuri sasa. Sasa hiyo shida ilikuja mzuri sasa, ilinikujia kitu sasa hapo. Ile kitu tu ilikuwa inanifanyikia ati inanifanya na lala. Lakini sikujua ni hiyo spirit ya nyanyangu inanifuata. Sasa hiyo kitu ilinikujia na ikaniweka kwa sasa, yani nataka kulala. Sasa nikaingia kwa nyumba kulala kwa kitanda, sasa nikaanza kulala. Wakati nilianza kulala tu hivi, nililala hapo for 5 hours kutoka saa 8 mpaka saa 12. Nililala tu. Na hata si ati nalala, ati naweza sema ati ninue hata hii, ati hand yangu hii. Si kuwa naweza kuinua. Yani imeweka kichwa yangu iko chini, miguu yangu, kila kitu. Sasa hapo ndio sasa nika, hiyo wakati ndio nilipata experience tu, hata mtu akisema ati, mtu anaweza sema, unajua wakati watu wanasema, watu wengine wanasema ati mtu ana have, ati nalala na spirit. Hata mimi sikuwa naelewa, lakini hiyo wakati nilielewa ati kumbe hiyo kitu inafanyikanga na ni real sasa. Sasa hiyo wakati nika realize hii kitu sasa, hii ni kama hii ni spirit tu ile yangu sasa inanifuata. Na inataka sasa, ina demand have intercourse na mimi sasa. Ndio nilikuwa na naona nilikuwa najaribu kukata kufanya hivi, lakini ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Sasa siku nyingine pia ni, sasa baada ya kitu hiyo kitu kufanyika hivyo, sasa nikaanza kuomba. Sasa nilikuwa naomba kitu saa 7. Ikifika saa 7 saa 8 hapo naomba. Sasa nilikuwa naomba kitu saa 7 saa 8 hivyo kila siku kila siku kila siku. Na baadaye nikaenda kwa wale wanafunzi pale wakanisaidia kuomba. Walikuwa wametengeneza revival. Ni overnight crossover, wanasema crossover. Sasa mimi pia nikaenda hapo na sasa nikapasa niombea hapo. Na baadaye nikarudi kwa nyumba. Na hiyo kitu ikafanyika tu mara moja. Ilifanyika mara moja na sasa baadaye sasa siku nyingine nikiomba hapo sasa. Na sasa hao wale vijana watatu wale wakiwa wakiomba. Shadrack, Meshack and Abednego. Walinikujia sasa hapo. Wakati walinikujia hapo wakanieleza ati hiyo mambo sasa imeisha. Sasa walinieleza ati hiyo sasa hiyo mambo yenye ilikuwa inafanyikia sasa imeisha sasa. Sasa kesho yake pia nilikuwa naomba hapo saa 8 saa 7 hivyo. Na Kristo sasa akanitokelezea na akaniambia sasa mimi nitakuwa apostle sasa. Sasa hii wito sasa ikaanza sasa.
Sasa nikagundua kama tuseme mtu mwenye anahisi ako na vitu na kuna kitu inamzuia, na stahili ajitenganishe na vitu zingine, na vitu zingine zinaweza sababisha dhambi. Sababu mimi hata niseme kama ningebaki pale kwa bakery ama ni give in kwa ile demand ya hao watu walikuwa wanataka, hata si, yani yaingekuwa mzuri sasa kwangu. Sema tu hata kodi yangu imeharibika. Kwa sababu unajua kuna vitu ukifanya na kuna venye call sasa inaharibika. Sasa venye nilimaliza shule niliona wacha sasa venye nimemaliza hivi, wacha nikuje hapa, nikuje sasa Nairobi sasa huyu ndugu yangu abaki huko Busia. Abaki huko Busia alafu mimi nikuje ni hustle Nairobi sasa. Kupata kazi si rahisi kupata haraka haraka, although kila mtu ako na bahati yake. Na mtu pia asikwambia ati hakuna kazi, kila mtu ako na bahati yake. So tukimalizia, kuna kitu mimi ungetaka kusema? Sasa wakati nilikuwa delivered hapo, sasa mimi nikajua sasa kole yangu sasa imeanza sasa, na Mungu akaanza kuninenea. Na kabla ya Mungu kuanza kuninenea, kwanza alinituma niende Nigeria. Sasa kwanza Mungu alinituma niende Nigeria. Lakini sasa sina visa. Kuna mavitu zingine kadhaa yenye sina ya sasa inabidi nifuate hiyo protocol ya hata nikitaka kuenda huko sasa. Lakini kabla ya kuenda huko niliona wacha nikuje Nairobi ya kwanza, ni hustle kidogo. Hata baadaye nikienda nikipata nikuwa enabled kuenda na niende baadaye. Sasa baada ya hiyo, kuna prophecy pia Mungu alinipea. Najua hapa Nairobi sikuwa na mtu pia naweza sema, kwa sababu watu wenye walikuwa na expect wanaweza ni host hapa, wakati niliwaelezea ati nastahili nikuje hapa, hawakuwa na respond vizuri, hawakuwa na respond positive, na hata hadi saa hii hakuna kitu yenye wameniambia ati sasa. Hata wengine hawajui ati niko hapa Nairobi. Sasa kuna prophecy yenye nilipatiwa yenye nataka niseme hapa ya sasa ya President William Ruto sasa. Sasa ajue ya kwamba kwa familia yake kuna prophet anakuja hapa, na huyo prophet Mungu ndiye amemtuma. Huyo prophet Mungu ndiye amemtuma na anakuja kwa second generation yake sasa. Na sasa huyo mtoto wakati atazaliwa atajua yeye pia atajua, na hata mimi nitajua huyo mtoto amezaliwa anastahili akuwe prophet sasa. Na akizaliwa ataitwa Isaac, kwa sababu mimi Mungu ameniambia majina yake, ameniambia ataitwa Isaac. Alafu baada ya hiyo kwa generation yake ya tatu sasa, kuna a king mwenye anakuja hapo sasa. Huyo king anakuja hapo hapa tunaita president. Sasa hapa tunaita president, na hapo sasa anaweza atakuwa president lakini in form of a king. Now those two leaders wenye Mungu amewatuma, sasa nation ya Kenya ijue ya kwamba hao two leaders wakifika, wajue ya kwamba hao si watu wa kawaida. Unajua unaweza pata hata
na uzapata mtu unadhani yeye ni mtu wa kawaida, lakini yeye si mtu wa kawaida. Hao ni watu wenye wako kwa mission. Sasa Mungu amewatuma ku revive nation na pia ku revolutionize kuleta revolution kwa hii nation sasa. Sasa hiyo revolution watafanya like between 2040 and 2060. Mm. Na huyu mwenye atakuwa king pia atakuwa king in the year 28 hapo. Sasa hao wakizaliwa nation ijue ya kwamba wametumwa na Mungu, si watu wa kawaida. Alafu wengine pia prophecy nyingine pia Mungu alionyesha, kuna watu wengine, acha niseme ni single mothers single mothers. Mungu ako tayari kuwabariki na hata niseme watu wenye wanaonekana wako less fortunate, itafika wakati hao ndio sasa watakuwa on top. Na hata familia zingine zenye zime watu wanaona hazifai, Mungu atawabariki na watu wakubwa kama scholars, professors watatoka kwa hizo familia. Intermediaries, watu wenye wanaenda kwa nation zingine, tuseme sasa venye shida imetokelezea Haiti, Mungu atatoa, atabariki hizo familia au ma single mothers au ma single dads, familia yao Mungu atatuma watu wenye watatoka, watakuwa scholars na watakuwa intermediaries wenye wanasaidia watu. Na sasa pia Mungu akanielezea kuna watu kama hao wenye hawajakaa vizuri, yaani wako kwa madhabahu lakini hizo madhabahu wako kwa, wacha niseme wako kwa madhabahu machafu. Hata Mungu, yes wanaomba na maombi inafika, kwa sababu ukiomba kwa nyumba yako maombi yako itafika, lakini ile madhabahu unaenda, Mungu akiangalia hiyo madhabahu anaona ni ngumu sana. Kwa sababu Mungu, wakati Mungu anataka kubariki mtu anatumanga mtu, anatumia mtumishi sasa. Na wakati anatumia mtumishi na anaona hiyo huyo mtumishi si hako sawa, sasa wakati Mungu anatuma hiyo baraka inakuwa ngumu sana hiyo baraka kukufikia wewe, kwa sababu yule mtu yule mtumishi ni hayuko sawa. Sasa au watu nimetaja waangalie sana madhabahu yao wenye wamekaa, na pia wajitenganishe na mambo ya hizi mambo zingine mbaya kama ya uchawi na hizo vitu zingine. So thank you so much for sharing, and I will also try maybe tag the people you've mentioned. Ndio pia maybe it's something that inaweza transform a society. Thank you so much for kushare, na you've come a long way from Busia to Kiambu County to share your story. Then I know God atakufungulia njia ya kazi na ya kila kitu, so that we want to see a generation change. We want to see young men becoming better in the society. And I know things zitakuja kuwa better. So in case of anyone maybe who has that job or maybe following up on the prophecy that you mentioned, wanaweza kupata wapi? Wanaweza nipata through number yangu. Mm-hmm. Which is 0799-25-98-54. Thank you so much kwa kufunguka. Na unaweza rudia hiyo namba? Hiyo namba ni 0799-25-98-54. Thank you so much for sharing. Vitu zitaikuwa sawa. You have been through so much, na ningetaka you come back to Bear Talk and saying
this and this has happened, something now negative, you have a job, you are able to educate the ule mwenye umesema ako shule and feed vitu zitakuwa sawa. Santi. That is the story of Zachary. Ameweza kutuambia mambo mingi sana. That is sometimes family can be like that. I understand where this young man is coming from, and also let's offer that job if you have it for him. He has just completed campus and to me is a sharp guy. Vitu zimefanyika mingi in his life, but let's hope for the best. And also help me tag the first daughter. Aweze kufikiwa na that prophecy. Let's just support this guy. I've been your host, Mercy Ndaru, always doing the most, being inspired by the Most High. Thank you so much once again, and see you in the next video.